bro. Unajitafutia shida. Mwanzo ulikuwa unatafuta sana nini? Nijua. Hii jezi umevaa nini? Wana ya nini? Ah. Unamjisha mjuje? Unamjisha nani? Sikia nikwambie. Hii message nataka imfikie Mourinho. Message iko ni simu. Nataka imfikie Mourinho. Wasikia? Tunabeti kila siku hatuli. Munatuaridia mirengo. Muna draw. Eh? Munafungwa kila siku. Umenisikia? Simama. Simama, kuja juu. Tulia. Kwa nini tu munatuaridia pesa? Munatuaridia pesa? Pesa gani? Achilia. Sisi tunabeti kila siku hatuli kwa sababu ya Manchester. Eh? Hii message ifikie Mourinho, message.